niliona ni vizuri niite wananchi ambao walinipigia kura niwaulize mwelekeo. Yes. Na leo tumekutana hapa kwangu na wananchi wamenieleza vile wameongea hapa. Ndio. Yes. Wamesema ya kwamba tuingie katika Azimio la Umoja. Yes. Tuunge mheshimiwa baba Raila Amolo Odinga. Na katika hiyo Azimio la Umoja, wananchi wameomba mimi niingie katika chama ambacho kinaongozwa na mheshimiwa Eugene Wamalwa, ambacho kinaitwa Democratic Action Party of Kenya, kwa ufupi inaitwa DAP. Kwa hivyo mimi naenda kufuata mwelekeo ya wananchi na nimeamua ya kwamba naenda kuongea na mheshimiwa Eugene Wamalwa na viongozi wa DAP wakiwemo mheshimiwa wa Munyinyi, niingie katika hicho chama, alafu tuone vile tutasaidia mheshimiwa Raila Odinga kumtafutia kura akuwe rais wa nchi ya Kenya.